ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Mtazamaji wa Amashi TV, kama ambavyo tumekwambia, tuko hapa Manundu na kikubwa tunazungumzia kuelekea mwelekeo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC ambayo namna inaelekea mpaka kufikia hapa. Na mama hapa ambaye yuko na biashara zake kama ambavyo unaona, akiwa busy kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, lakini kaona sio mbaya tupate kuzungumza kidogo, apate kutuambia. Kwanza tuambie jina lake kamili na yeye ni shabiki wa timu. Majina naitwa Sara Umba, shabiki wa Simba. Niko hapa na shabiki wa Simba. Kama ambavyo tunafahamu mpaka sasa klabu ya Yanga ndio inaongoza ligi na Simba ikiwa inafuatia nafasi ya pili. Na ukiangalia mpaka sasa Simba ana pointi 57 na Yanga la pointi 65, ikiwa inatofautiana kwa pointi 8. Ukitazama unadhani nani anachukua ubingwa msimu huu? Msimu huu tunaweza tukachukua ubingwa kwa sababu bado, yani bado timu hazijaisha, mechi bado hazijaisha. Kwa hiyo lolote tunaweza kutokea na sisi tukawa bingwa. Ni kitu gani kinakupa nguvu ikiwa tukitazama pointi 8 na inabidi Yanga apoteze michezo mitatu na Simba shinde michezo mitatu mfululizo, hapo ndipo aweze kuwa bingwa msimu huu? Wewe ni nini ambacho kinakupa nguvu? Mimi kinakupa nguvu kwa sababu timu yangu inacheza vizuri, kama klabu yangu inacheza vizuri, kafunga wale watu 7. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Yanga akashinda, lolote linaweza kutokea, nikawa bingwa. Hawezi kukubali kwamba Yanga ni bingwa wakati bado mechi hazijaisha. Zimebaki mechi 6 tu na inatakiwa ashinde mechi 3. Kwa kushinda Simba inawezekana. Je, unadhani Yanga atakubali kupoteza? Swala la kupoteza kwa Yanga au kufaulu kwa Simba ni matokeo ya uwanjani na wachezaji wa uwanjani. Kwa hiyo tunachoangalia ni mechi uwanjani, twende uwanjani tukaangalie kitakachotokea. Mwisho wa siku tutajua Yanga ni bingwa, Simba ni bingwa, tutajua. Mnakutana tarehe 16 mwezi wa 4. Wewe una utabiri gani? Tunampiga Yanga. Ha? Anakufa saa 9 mchana. Kupe! Yaani tena naona huyo mechi itaanza saa 8. Anafungwa. Hana la kusema. Anafungwa. Yaani Yanga tunamfunga. Kama ile mara kwanza ilikuwa ni bahati mbaya. Safari tunaenda kumfunga. Na wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Hayo bana, huyo ni shabiki wa Simba amesema safari hii tarehe 16 mwezi wa 4 Yanga ajiandae, na najua tarehe itakuwa siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo naamini kwamba sikwambii mimi timu gani, lakini nitasherekea, nitajua nitasherekeaje baada ya mechi kumalizika. Mimi nikushukuru sana ambao ndio pamoja nasi, bado tunazungumza na mashabiki hapa na inaendelea kuangalia na mashabiki wengine wana maoni gani juu ya ligi kuu, namna ambavyo inaendea na nani atakuwa bingwa msimu huu. Shabiki wa klabu ya Simba na sasa nikutana na shabiki wa klabu ya Young African, na yeye ana yake ya kuzungumza ya moyoni ya kuyatoa kuhusiana na kile ambacho kiyo. Mashabiki wa Simba wanasema bado lolote linaweza likatokea, wakati wowote wakapata ubingwa msimu huu wa 22-23. Habari yako mama? Mzuri. Majina yako kamili? Mimi naitwa Ana Joseph Bereni alimaarufu mama Kimbo Pabu. Haya Makimbo, tuambie wewe mtazamo wako ni upi? Mashabiki wengi wa Simba wanajitamba kwamba bwana msimu huu bado mechi zipo na wanaweza kuchukua ubingwa. Si kweli. Sisi tunashangaa hatupewi kombe letu. Ubingwa ni wetu. Tunatetea tena kombe letu. Ni nini ambacho kinakupa nguvu zaidi ya kuamini kwamba Simba hawezi kuchukua, kwa sababu ikitokea Yanga akapoteza mechi 3 na Simba akapata ushindi wa mechi zilizobaki, basi anaweza kuchukua ubingwa? Nini ambacho kinakupa nguvu zaidi? Kwa Profesa Nabi, upoteze mechi 3 itakuwa ni ngumu. Endapo utakuwa umemtangulia Nabi goli moja, akifanya hesabu moja tu basi. Kwa hiyo ubingwa ni wetu. Tunasubiri tukabidhiwe kombe letu. Na uhalisia tunatakiwa tukupewe kombe letu kwenye mechi ya Simba. Ndio mechi ya kuamua, tunatakiwa tupewe kombe letu. 6 mwezi wa 4. Kama mimi umesema natamani kupewa, unaamini kwamba Yanga anampiga Simba goli ngapi? Lote inaweza nikatokea. Sisi hata tungepata 1-2, kikubwa ni pointi 3. Ili tuweze kukabidhiwa ubingwa wetu mapema. Kwa hiyo uhakika 16 pointi 3 mnachukua. Pointi 3 muhimu tunachukua. Shukrani sana Makimbo.
Mtazamaji, ni mashabiki hao, kila mmoja akijitapa akionyesha tambo zake kulikweli kuelekea kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania Bara. Nikukumbushe tu mpaka sasa Simba amecheza mechi 24 na Yanga amecheza mechi 24, zikiwa zimebaki mechi 6 tu ili waweze kukamilisha mechi 30 za ligi kuu ya NBC hapa Tanzania Bara. Na wewe maoni yako ni yapi? Endelea kutazama Amashi TV. Kuna mimi Judith kutoka Sports Lady wako, lakini pia niko naye nyuma ya kamera yupo Elisante funga meza. Kumbuka tu kipindi ni Mtaani Kwako Sports, tukijaribu kuangalia habari mbalimbali za kimichezo. Mashabiki wana mengi, lakini wewe nawe una maoni gani? Basi acha comment yako hapo, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tukiziweka hapa kutoka Amashi TV.